Eti unanipenda mimi. Sabuni yenyewe imeisha. Asumani! Asumani! Mama, nimelala. Wewe pumbavu, umelala unanijibu? Hebu njoo hapa nikutume. Mama, nimechoka. Umechoka. Ni utakula nini usiku? Nafua ngoza nani? Nafua ngoza nani nijibu? Madrasa unanituma mimi nimechoka. Wewe usiletee ujeuri wako Asumani. Umenisahau wewe? Sasa naomba uende dukani upesi sije kukuvuta masikio yako. Usije ukarudia. Haraka. Mami naenda kwa utaona. Nitakubabua wewe, usiletee ujeuri wako, nitakubabua. Naomba fanya haraka, letee sabuni. Muangalie kwanza miguu yake imepinda kama mpindo wa basikeli. Yaani watu sasa hivi yani washakuwa jeuri, yani hawafai. Nimechoka mimi. Wewe smangwa. Chungu cha kwanza sio cha pili lakini tafikiri cha 34. Wewe mvivu wa kufunga. Hiki mbona chepesi tu? Anko, mama kanituma nialike watu leo tunafutulisha. Wewe, ina maana mnafutulisha kweli pale? Ndio. Wewe si nyumba ya mama Osumani ile? Si ndio ukasikia Osumani yenyewe si ndio haka? Kumbe ndio haka. Kwa maana wewe mnafutulisha saa 12. Mimi leo siendi kula nyumbani. Wewe hao wanakifutulishaga draft hawa. Yaani kule ndizi kuku mmoja kapikwa mara tatu mchemsho kwa kuchoma kukaanga. Bwana mistaki. Mistaki. Mimi nakwambia. Wewe unanipanga kuku mmoja atachemshaje mara tatu sio mara nne. Wewe unawajua majina Osumani Osumani as dua la Arabu. Asumani. Nukta. Si ndio hao hapa? Sasa mdogo wangu kwanza ncheke. Tunakuja kufanyaje? Kufuturu. Ehe. Kama tukija pale hatuweza kuangusha. Tutakula, tunahakikisha tunalipiga draft linavyowezekana. Na kampe ujumbe wetu mama Osumani. Mwambie kabisa sisi umetualika tutaalikika. Maana wenyewe anasema ukialikwa alikika. Tunakuja na uzi mmoja umenyoka. Invitation allowed. Tushaikubali. Huo uzi unapatikana wapi? Albani Almaswea pale. Huo uzi kanzu imenyoka. Soma kuja kanzu za Bukujelo. Wewe si tuje na kanzu ya Bukujeo? Anayekuja na kanzu ya Bukujeo nani? Watu tunakuja na mafuta, kanzu imenyooka, unaambiwa inapepeteka hivi, hajapigwa pasi lakini inafanya. Mimi nina kanzu moja ya kidarueshi hiyo. Hiyo mtaani navaa mimi na mzee Bwaoja. Sasa wewe si bora na mzee Bwaoja, unajua mimi navaa na nani? Sina sherubone. Nyamani, nehi. Mkojani, mimi na mkojani tu hiyo kanzu ndio. Sisi tutaalikika. Tutakuja na kanzu ambazo tutavunja kabati. Unanielewa? Tukija pale tunamelemeta sisi tu. Watu wanaweza wakasema maruani wamekuja pale. Ukiniangalia vibaya nitavunukia, unaweza kusema atavaa mipete nikiingia pale. Unaweza kusema huyu darueshi katoka Maka au Madina. Sasa bora wewe utasema umetoka Maka, mimi uwanja jicho lolote nalipiga uwanja. Sunna ya mtu. Aya, wachelewe watu kusema huyu mbona sio riziki? Sipiki uwanja. Unajua nitapiga nini? Nikienda pale napiga perfume zangu tu. Swa. Alafu napiga na kilemba changu pale au agar, nikiingia pale kani nimedondoka Madina jamani ndio huyu. Wewe tulia, utaona mchezo unachezwaje. Tuachie sisi. Wewe unatujua sisi wewe. Hebu kwanza nivute shati. Wewe. Hatuwezi kukuangusha. Ah bwana mimi naenda daktari baadaye. Haya bwana. Umesikia mchongo huo? Oh Mualiko wewe unakosaje? Pisha lipakola. Kwanza naenda kupiga kanzu ile, naenda kupiga pasi ile kanzu yangu ile ambayo inavunjaga kabati. Hiyo kanzu ya matukio hiyo naipata. Kaka, hapa yenyewe nakuona kwa moto, kijiwe kimekuwa cha moto, naenda kupiga pasi. Brother unaongea nini? Twende tukapige pasi. Hatari ndugu yangu. Kama tunaenda kule tunakula. Hey. Kwa sababu hiyo kanzu yako ya mchongo imejikunja. Wewe kanzu yako umeona imepaje imenyoka hiyo? Sema taarifa yenyewe pia ya mchongo vile vile. Wewe sije tukachelewa twende. Mipunga ya watu wenyewe umezamia hapa. Hodi wenyewe. Hodi. Wenye iftari tumekuja. Karibuni maustazi. Na kanzu hizo wapi? Tualikane. Wewe unadhani sisi tutaenda wapi? Mguu ulikuwa wako. Ina maana mama kijacho hujui sisi tumekuja wapi? Sisi tunamwambiwa na Osumani tuje kwako. Yaani kwamba mguu huu kufuturu kwako. Futari mmesikia hapa tunafuturisha. Aloambia kuna futari hapa nani? Embwa mafinjo shoga yangu. Njoo sikia mapya huku. Futari kutakucha wakati shoga yangu mimi nakula kwako shoga yangu. Leo wametokea wapi hao maustazi? Wakati kuto unanyomba mimi futari shoga yangu. Shoga yangu hata amesema hapa kuna mwaliko. Mwaliko. Ina maana Asumani katudanganya. Osumani huyu mtoto mimi namuona mwema katudanganya.
Mimi naomba Asumani aishwe. Au unasemaje? Asumani katuambia kuna mapochopocho leo. Mama yake katualika tufuturu. Sasa mnapotuambia hivyo mnatuchanganya. Shehe na kanzu yako umeulamba hapo unatoka patupu. Wewe usiniambie hivyo. Wewe mwenyewe umekuja na nini? Na mimi nakuja nimekufuata wewe kukusindikiza. Sasa ndio nilifuata nyuki utoke upate asali. Muiteni mwenenu hapa aje kukujia. Asumani! Wewe Asumani wewe? Wewe Asumani! Nakuja.